Ndugu zetu wa Kristo, amani ya Bwana iwe nanyi. Kwanza ni masikitiko makubwa sana. Maana idadi naona hapa sisi ni wachache. Tumejitolea kukuja kupinga sheria ya mwanadamu na kuunga sheria ya Mwenyezi Mungu. Kama ingekuwa ni siasa, hii kiwanja ingejaa. Lakini leo kwa sababu ni mambo ya Mwenyezi Mungu, leo watu hawezi kufika hapa. Wanaogopa Mwamerika ambaye ni binadamu kama sisi, na ambaye tuna haki ya kumwambia kama ni lazima mnataka mashoga wapeeni visa muwapeleke kwenye Marekani. Na hebu niseme hivi, tulileta mswada katika bunge. Mimi nilileta mswada wa kupigana na mambo ya usagaji na ushoga. Nikamaliza. Ndugu yangu Kaluma akaleta bill katika bunge la taifa ambayo bado iko tunasubiri iletwe katika bunge kisha imwendee rais wa Jamhuri ya Kenya atie sahihi. Lakini Supreme Court imeturuka, badala ya kungoja matokeo ikaenda na kusema wapele mashirika, waunde mashirika waweze kujiregister. Mimi nauliza, kuna mtu yeyote amezuiliwa kwenda supermarket? Kuna mtu amezuiliwa kwenda kanisani? Kuna mtu amezuiliwa kwenda msikitini? Kuna mtu amezuiliwa kufanya kazi? Haki gani hii mashoga wanataka? Maana tunaambiwa sisi sote ni binadamu na binadamu wana haki sawa. Hakuna binadamu shoga mwenye haki zaidi ya mwingine. Shehe hapa ameniambia tusichochee. Mimi nasema dawa ya moto ni niseme nisiseme. Nataka kusema hivi, na mimi sisemi sheria zangu. Katiba ya Kenya imekataa. Katiba ya Kenya imekataa. Kwa hivyo sielewi watu wa Supreme Court walikuwa wanasoma katiba gani. Pili, kama wewe ni Mkristo, fuata Ukristo. Kama wewe ni Muislamu, fuata Uislamu. Biblia inasema waweni, sio mwanadali. Biblia inasema wafanya nini? Kurani inasema waadhibiwe. Sio mimi nimesema, Kurani inasema. Basi dawa ni hiyo. Kwa sababu sasa ni lazima tulinde mji wetu. Na nimesikia hapa mwenyekiti akisema NGO wanawaandikia barua, waambieni waniandikie mimi wawachane na nyinyi. Hata haya mashirika yanaongozwa na mashoga na wasagaji. Katika haya mashirika yanajifanya kutetea haki za binadamu, lakini wanatetea haki za mashoga. Katika bunge la taifa nilimwambia balozi wa Marekani hapa nchini Kenya, kama kweli mnawapenda, kwa sababu Afrika mumemaliza, nchi za milki za Kiarabu mumemaliza, mumetoa viongozi, mumeua viongozi kwa tamaa yenu ya mafuta kuendeleza nchi yenu na kubomoa nchi nyingine. Mumeangusha dini katika nchi tofauti tofauti na kuleta sheria zenu. Mumeua watoto wetu kwa jina ya ugaidi. Hakuna kitu hamujafanya dunia hii. Afrika mumemaliza, na sasa Afrika wana nguvu ya kitu kimoja. Sisi hatuna family planning. Sisi hatuna nini? Sasa mnataka kutuletea family planning ya masenge na wasagaji. Wewe balozi wa Marekani, please listen to me. If you are really interested, if your government is interested in this thing, take them to your country and let them perform there. This is not our law. We will respect as a country the foreign policy between Kenya and America. But we are not going to accept on America meddling with Kenyan's affair. We are God fearing people. Sisi tunaogopa Mungu. Hatutakubali sheria hizo za Marekani. Kwa hayo machache, mimi nakimbia sehemu zingine, na wale viongozi wote mliowachagua, waambie hili daraja ya kupimwa. Hakuna kutuma mtu, jilete mwenyewe hapa.
ulipokuwa ukiomba kura ulituma mtu njooni hapa tujue mashoga ni nani, masenge ni nani, na ni nani anaomba mkono. Takbir, takbir. Mungu abariki sana, mtanipa ruksa niende. Na nyinyi watu wa vyombo vya habari, musipunguze lolote nimesema, wapelekeni Marekani.